kitaifa limepitisha mswada wa ushuru kwenye bidhaa yaani VAT wa mwaka 2026. Hili sasa likimaanisha kuwa matozo ya ushuru kwenye mafuta yamepungua kutoka 16% hadi 8% kwa muda wa miezi mitatu. Mswada huu uliwasilishwa na naibu kiongozi walio wengi bungeni ambaye ni mbunge Owen Baya, ukiungwa mkono na wengi wa wabunge ambao wametoa wito kwa mageuzi mapana katika sekta ya kawi, haswa katika swala la ushuru wa mafuta. Washikadau katika sekta ya mafuta nao wakiomba kutathmini matozo yaliyowekwa, wakisema bei ya mafuta nchini inafaa kulingana na masoko kwenye nchi jirani. Kuhusiana na masuala haya, I want to say that we are not just reducing fuel cost, but we are saving our economy. This move, Honorable Speaker, is not just about reduction of the fuel cost, but we are actually saving our economy, because fuel, the effect and impact on fuel goes along many other sectors, and this is a move on the right direction. I've heard Kenyans debating about why is oil cheaper in Uganda, in Tanzania, and the neighboring country as compared to Kenya. The reason is because of the taxes and the levies we imposed to the product, because we get them from the same source. So, Majority Leader, we could also blow upon the government to look further at what other areas we can actually reduce the levies and the taxes so that we make oil cheaper for Kenyans. And I like the idea of the 90 days, because if the situation improves because of the war, then we can go back to 16%, but we'll have taken care of our people so that Kenyans don't suffer more than they have suffered. The Value-Added Tax Amendment Bill, National Assembly Bill number 21 of 2026, be now read a second time. As members of that opinion say aye. Aye. Those of the contrary opinion say nay. The ayes have it. Taarifa hiyo kwa kina